Football Kenya Federation Caretaker Committee under Chairman Aaron Ringera has been urged to support FKF Premier League clubs financially. Clubs are seriously struggling to honour matches since sponsors left. The committee provided 300,000 shillings as logistical support to each of the 18 clubs competing in the top tier league and 250,000 shillings to each of the 20 clubs in the second tier National Super League. Vipimo vya mpira katika nchi yetu ya Kenya vimeenda chini kwa sababu gani? Uongozi katika mpira Kenya kwa jumla sio nzuri hata kwenye vilabu. Lakini mimi nashukuru serikali kwa kuchukua nafasi hiyo. Wanataka wanania nzuri. Wanataka kutengeneza mpira uwe laini. Kiataka committee wameendelea, wamepewa miezi sita. Tumewasabia miezi mbili zimepita. Sasa ni wakati wao wakae chini, watengeze mpira, watengeze elections za FKF. Ili tuchaguane vizuri, ili tuendeshe kiandanda yetu mbele. Pia ningeweza kushukuru FIFA, unaona wamenyamaza. Manake wamenipatia muda sisi kama Kenya tuweze kujiandaa vizuri. Natoa heko kwa Amina na rais yetu Uhuru Kenyatta ambao walichukua jukumu hilo. Na kwa sasa unaona inji imetulia. Hakuna manunguniko katika timu kwamba ina hivi na hivi, lakini zaidi ningeomba kwamba caretaker committee waje wasaidie clubs. Kuna shida ya fedha katika clubs. Wale waisiana ukona wanatusupport kwa FKF Premier League, wale Star Times, waleza ukajiondoa. So kwa saizi timu mingi hazina hela na tunaomba serikali kwa unyenyekevu. Tunaomba tafadhali wasaidie vilabs.